cherure minji minji yedhure kindiki kangata wa mabarua na wengineo. Nambo swasaliti, kwa kuwa Mungu huona, ninawapongeza walio kuaminia dhifa hii kuu. Kwa kuwa akufaae kwa dhiki ndiye rafiki. His Excellency, niliyoto ukiridia Kenya hii sio kwa manufaa yako, ni kwa manufaa yetu sote. Mungu Maulana akasikia kilio chako, amekupanguza machozi, hutalia tena. Naomba Maulana akuzidishie nguvu, hekma, afya njema kuikuza Kenya hii kwa manufaa yetu sote. Hongera Daktari Arap Kamau, hongera. Ndio maana wanasema kwa kimombo, every successful man, there is a great woman behind. A prayerful Mama Rachel Ruto, mama wa taifa. His Excellency, you may sit. His Excellency,